three ladies who had been, who were trying to cross to Somalia, having been promised scholarships, scholarships, heaven uko, na hata tunajua ni watu gani walikuwa na husika upande ule. The government is already compiling these informations. We have three ladies. One of them is actually a Tanzanian, and she purports to be a student of International University of Africa in Sudan, Khartoum. Government, serikali iko macho rafiki yangu. This lady, Malindi, is as young as 21 years. Sasa naenda kufanya nini? Mwingine, she is about the same age, also from Malindi. You can see the configuration of the network. Zanzibar, Tanzania, Malindi, Brabra, Arafu, University of Khartoum. Kumbe jamaa wanaenda wapi? Somalia. Na motive, kujifunza yale maneno ili warudi kuhujumu taifa letu.